Wanawake wengi tukitoka Kenya tunapatananga na maagent ambao hutu hawana. Unaenda kwa agent, anakufanyisha mambo mingi sana ndo usafiri because ana benefit from it. Especially hapo nyuma. Siku hizi ni ngumu sana, but hapo nyuma kuna wakati wasichana walikuwa nasafiri sana. Hiyo wakati maagent walikuwa wanafanya maunyama mingi sana kwa wasichana. So, ulikuwa unapata agent, umeenda ukapimwa, anapata uko na mimba na anakutolesha mimba ndo aweze kukusafirisha. Hiyo kitu ilifanyikia wanawake wengi sana. Na hiyo kitu leo hii naweza sema ndo imefanya one of us aweze kurudi Kenya na hauliwe na mume wake ama apoteze maisha yake. Kuna udem niliongelea anaitwa Alice. Alice aliweza kutoka Uarabuni, lakini akiwepo Uarabuni alikuwa anaongea na mwanamume wa pale Facebook, ile kudate online. Kuongea na mwanamume akarudi Kenya, walikuwa wana plan yule jamaa haende ampokele kwa airport, lakini dema kakataa akasema na kujiwa airport na my mom, sister na mtoto wangu. Sawa. Ndo ananikujia airport. So jamaa akamwambia sawa, kukuchukua airport nitakukujia kwenu, zile kumudanganya. So dema akaenda kwao, alikuwa anakaa ngoje jamaa amkujie. Jamaa hakuwahi kuja, ila tu alizidi kuweka zile ma excuse mingi mingi, niko busy na kazi, sijapata nafasi ya kukuja, sijui nini. And this one day Alice akaamua kukua understanding girlfriend. Amekaa tu kwa nyumbani wiki, akaona nimekaa wiki, mimi mwenyewe niko na zile tamaa za kimwili, nimekuwa Uarabuni sijapatana na mwanaume, wacha naye nipatane na huyu mwanaume since nampenda. So dema akaenda. Kuenda kumbe yule mwanaume alikuwa ametumwa na ex husband wake kama revenge. Ule jamaa akaweza kufanyia huyu dema unyama zenye aliweza kumfanyia, hii video yenye ilikuwa ina trend juzi, akaweza kumfanyia like maunyama, ile kumrape kwa ile meze, kwa hiyo nyumba kulipatikana na maviagra, vitu kama hizo, madawa za kulevya. Akaweza kumweka hadi masidi kwa mdomo na akamfunika mdomo na akamwacha kama amemfunga. Dem ile kujaribu kupiga piga nduru kuanguka mlango, at least mtu mmoja akaweza kunotice na ndo akaita watu akakuja akavunja hiyo mlango, akatolewa apelekwa hospitali. Akipelekwa hospitali ndo aliweza kuambia mamake fulani ndo alitumana nifanyiwe hivi. Huyo sasa akapeana jina ya bwanake ex-husband wake. Lakini hakukuwa na ile ushahidi, manake pia naye dema alifika hospitalini na akapoteza maisha yake. So hakukuwa na ushahidi hakukuwa na ushahidi, manake jamaa amemfanyia hivyo mwenye alitumwa hajulikani. Bwanake pia hakuna ushahidi ya kutosha yenye inaonyesha ni alitumana. So dema akaweza kupoteza maisha yake akipokea matibabu hospitalini, manake alikuwa ameumizwa. Na hapo amepewa chakula for siku, kwa siku kadhaa kama tatu hivi. So alikuwa na maumivu. Now, jamaa kuulizwa, sasa bwanake kuulizwa, alisema yeye hajafanyia msichana anything na hata hakuwa anajua kama bibi yake anarudi Kenya. Lakini ni kweli hapo anajua, manake hapo anaongea. Lakini alikuwa ametuma yule jamaa, walikuwa na date online. So yule jamaa lazima alikuwa anapelekea huyu mwanaume habari zote kwenye kunaenda. Ni ile tu sisi maskini hatunanga haki yetu. Tutauana sisi wenyewe kwa wenyewe na hatuna justice ama mtetezi. Sawa. So jamaa akakaa na hizo maneno. Huyo jamaa akaweza kuambia mamake msichana ama familia yake, Alice akitoka Kenya alienda akapimwa akapatikana ako na mimba. Na nikamwambia ngoja azae ndo waende Uarabuni. Ana akaniambia sawa, like waka agree dema tazaa ndo baadaye aende Uarabuni. Lakini jamaa kushtukia, dema alikuwa ashasafiri kuenda Uarabuni, the next thing mimba ilikuwa ishatolewa. Kupigia Alice simu akiwa Uarabuni amuongeleshe sijui nini nini, akaleta zile visirani, unao wanawake wenye tunakuanga, akaleta visirani na akamwambia yeye hataki marriage, hataki mtoto mwingine, hataki kuoleka, vitu kama hizo. Pesa za Uarabuni wakati mwingine zinapeanga mtu kwa kiburi kadogo, si kiburi kakubwa, kadogo tu. So akamwambia like dema ka break up na bwanake akiwa Uarabuni, na akajulisha bwanake kuwa hata mimba ashatoa. I think mimi, according to me, I think ile machungwa hiyo mimba kutolewa ndo ilifukua, ilifanya yule bwanake ama ex husband wake akuwe na machungu sana, hadi atafute mwanaume mwingine ajifanye ako in love na Alice, afike Kenya wamumalize kutoleshwa mimba. That was the main point, although bado hata sahi hakuna ushahidi wa kutosha. Hakuna any evidence ya kushika ama ya kusema bwanake ndo amefanya hicho kitu, but wakati alisema dema alitoa mimba yake na walikuwa husband and wife, wakiwa Kenya hawakukua eti oh baby mama still boyfriend, walikuwa wameoana. So I think hiyo ndo kitu imefanya jamaa aweze kutafuta mtu ajifanya anampenda huyu dem na haweze kumua juu ya kutoleshwa mimba. Na unajua hizi kutoleshwa mimba guys ni maagent wana deceiving watu.
some people, mimi wakati nilikuanga training na kumbuka kuna msichana alipeangwa 15,000 ndo waeze kutoa mimba. 15,000 ndo waeze kutoa mimba. Eja nakamwambia au toa mimba nitakupea pesa mzuri uende utibiwe vizuri ukuje usafiri utakubali opportunity kupita sijui nini sijui nini. Dem akakubali akatoa mimba. Wakitoa mimba, agent alikuwa anaenda anawakombolea nyumba mahali, sio ni hostel wanaishi hapo. Atakuwa anawaletea chakula, mnaishi hapo. Mkiwa wengi because hostel alikuwa anatoleshwa mimba na maagent walikuwa wengi sana. Na to make the matter worse, agent anakutolesha mimba na anakudungisha mafamily planning na we haujui. Watu wengi, huu mkono yangu ni uchungu, kumbe umedungishwa ile namba inaitangwa ni ajidepo. Ile ya street dreamers, agent anakudungisha kama we haujui. Huo ni mchana amepoteza maisha yake kwa machungu ya alitoa mimba ya bwanake akakuja Uarabuni. Wenye wako Uarabuni pia wenye alitoa mimba, wengi wanakuanga na a lot of complications wakisha kuja Uarabuni. Kama tu ulitoa mimba, ulitoleshwa mimba na agent na ukakuja Uarabuni na uko sawa, shukuru Mungu. A lot of ladies wenye walitoleshwa mimba na ma agent na wakakuja Uarabuni, huwa wanaturn out kukua na a lot of complications. Unapata mtu ana bleed non-stop. Kuna mwingine alinikujanga, ilikuanga last year but one, alikuwa amebleed miezi sita non-stop. Hadi ikabidi boss wake amurudishe Kenya. Na ile kubleed, ana bleed na hananukia vibaya sana. Sasa imeturn to an extent that ananuka vibaya hata akioga. Unajua kuna venye damu inanukanga ikiwa ndani ya mwili. Kuna watu wanakuanga na natural smell. Damu inanuka na iko ndani ya mwili. So alikuwa ananukia vibaya every time na ana bleed for 6 months. Boss wake akaona sitawezana, akamrudisha Kenya. Huyo ni mtu mwenye alitoleshwa mimba na agent. Wengine wanakuwa na complications za tumbo zenye hata aziishi, sijui ni kuna sijui vile uchafu zilibaki ndani ya tumbo kidogo kidogo, hata unaweza jipata uko na kansa juu ya zile kutoleshwa mimba na agent, na unatoleshwa in a way that hata ni kama tu ni kukuua. Wengine walitoleshwa mimba na agent, lakini sasa mtu wakati aliporudi Kenya hataki kuzaa tena, haezi shika mimba. Juu alitolewa mimba na agent na ni kama tu kuharibiwa humo, aliharibiwa. So kindly, if unani watch, huyo agent mwenye anakuleta Uarabuni, usikubali akuharibie maisha yako. Usikubali akufanyishe kitu ambayo itachukiza people around you ama kitu yenye utakuja kuregret baadaye. Mimi I feel like kama huyu dem hangetoa mimba ya bwanake, hangerudi Kenya na auliwe. And again, if uko married, wachangeni kuacha marriage zenu mnakuja Uarabuni kama hakuna good agreement between you and your husband. Uko married, respect the partner and muambie. Mimi nadhani watu kama wameona, you have to discuss this, something before you do. So muna discuss nyinyi wawili before uweze kufanya hiyo kitu. If your partner amekataa, then wacha kuenda Uarabuni, ibaki ikae. If your partner amekataa uende Uarabuni, it means that ako able to provide for his family akiwa Kenya. Sawa. Hii mambo ya unaacha, yani bwanako uko married. Unajua venye watu wanasumbuka huko nje wakitafuta mabwana. Uko married just because unataka kuenda Uarabuni, unatoa mimba ya bwanako, unaenda Uarabuni. Mimi ni venye tu sipendi kujaji wafu, and again mtu akikufa ndo anakufanga na ukweli, but if it's true Alice alitoanga mimba ya bwanake, then hapo ndo alikosea guys, it's so sad. Roho yake pumzike kwa amani, Mungu tu asaidie mtoto wake huyu mwenye amebaki, because alikuwa na mtoto mmoja. But watu wenye mko kwa marriage, musida. Unajua kuna hiyo time yenye pressure ilikuwa imeingia kwa marriages za watu tu, bibi akiongelewa kidogo yuna bwanake, naenda Uarabuni naacha hii ndoa, naenda. Kuna wanawake wengi sana waliacha ndoa zao wakakuja Uarabuni, nayo life ikafika ikawatandika. Uarabuni is not for everyone. Kama umeoleka, baki kwa ndoa yako. Bwanako amekataa kitu, wacha kuinsist on doing it. Kutoa mimba atufurahishe, ufurahishe agent, kindly wacheni. May she rest in peace, but ikuwe tu somo kwa wale wengine wenye mnabaki huku, because vitu zingine unafanya sahi, mtu anaweza kuwa ni mzuri sana, but the things you do zinafanya huyo mtu akue
shetani. Unaweza kuwa sahi uko na mtu mzuri sana kwa maisha yako, but depending on the kind of things unafanya, that person ana turn out kukuwa mshetani. Unamforce like the beast in him. Inaonekana na zile mambo unafanya. So if uko na partner ambaye hujaona like aja kufanya something bad, shikiria huyo mtu. Because matabia zako zinaweza fanya huyo mtu turn out to be shetani na hata akumalize. It doesn't mean that huyo mtu alizaliwa akiwa kila. It doesn't mean alikuwa mnyama. Ni wewe tu maybe na tabia zako umemfanya akuwe mnyama. Kuna wanaume huumwa sana especially ukitoa mimba yake before, because kutoa mimba ni kuua. Na hata according to sheria, yani ukiwa unafaa kuuliwa, ni venye tu Kenya hiyo sheria haizingatiangu sana, but hiyo ndio sheria. Eh, so kwa hiyo acheni kudanganywa na agent. Wacheni kabisa. Hivi uko kwa marriage, bali kwa marriage yako. Si ndio? Eh, it's so sad guys.